hamjambo. Bwana asifiwe. Happy New Year. Mungu wetu ni mwema kwa sababu ametupatia tena sabato ya leo, na tena ni mwema sana, ametubariki tukamaliza mwaka wa 2020. Nashukuru waimbaji, nashukuru AWM kwa wimbo wa pekee Shetani amekaa sana, sababu yake muda ni mfupi. Nashukuru church choir kwa wimbo unaoandamana pamoja na mahubiri yetu juu ya omba bila kukoma. Kabla hatujaingia katika somo letu ambalo ni somo litakalo kuwa kila kanisa la Waadventista kote ulimwenguni, ningependa kusema what are you looking forward to in 2021. Dada G. White anasema the old year is in the past and a new year is before us. Day by day the record will go up to God. What history shall I make? Oh, that it may be such a record as I shall not be ashamed to meet in the judgment. I want to have Jesus with me every hour. This was the testimony of that Sister Ellen G. White. Sema ya kwamba mwaka mzee umepita, na siku hadi siku rekodi yangu inachukuliwa mbinguni kwa Mungu. Historia yangu itakuaje? Ningependa kwamba record inayochukuliwa nisije kuaibika nitakaposimama mbele ya hukumu katika kiti cha enzi cha Mungu. Ningependa kuwa na Yesu siku hadi siku. Na kama kanisa kuna mambo mengi tunayafanya tunapoanza mwaka, na ninaamini kwamba sote tunayazingatia ili tupate kuyafanya tunapoanza mwaka. Kama kwa mfano, as a church we need to decide our theme of the year, and this comes from our elder. Very soon atatuambia departments how I wish kwamba kila idara as we begin the year resolve to be innovative and do something different from what we have done in the year which is already past. We need to be more prayerful than before. Tuwe ni watu wa maombi zaidi kuliko wakati ambao umepita. Wengi tumeshikwa na wasiwasi kwa sababu watoto wetu wote watarudi shule kuanzia Monday, na tungali katika changamoto ya coronavirus COVID-19, lakini tunahitaji kuwa watu wa maombi zaidi kuliko wakati ambao umepita. Somo letu ambalo ni somo litakalo kuwa kote ulimwenguni kwa kanisa la Kiadventista inasema unlocking heaven's store, kufungua milango ya store ya mbinguni. Unlocking heaven's storehouse. Ningependa tuombe pamoja. Mtakatifu Baba wetu uishie juu mbinguni, wakati huu ambao umefika ni wakati tunafungua mioyo yetu tuzungumzie. Baba wa mbinguni, tumekuja kuanza mwaka wa 2021 sabato ya kwanza, tukitarajia baraka kutoka kwako. Mtakatifu Baba wa mbinguni, ombi letu kuu ni kwamba utusamee dhambi na makosa yetu, na utuanzishie mwaka mpya na mambo mapya katika maisha yetu. Mtakatifu Baba wa mbinguni, ndio sababu kila mmoja wetu akaamka kutoka nyumba yake tukaja mbele ya kanisa, mbele yako. Baba wa mbinguni, utubariki na baraka za mbinguni. Baba wetu, tunaposoma neno lako ambalo uliwapatia njonzi watangulizi wetu wa General Conference kuandika neno hili kwa kila kanisa la Kiadventista siku ya leo ya kwanza katika mwaka huu, kila mahali lipate kuwekwa mbele ya wana wako, nasi Baba utufundishe kupitia kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Fungua nasi neno hili, anza nasi nami upate kuinuliwa, nisionekane bali Kristo uonekane. Tumeomba katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. If ever there was a time in history, kama kulikuwa na wakati katika historia ya mwanadamu ambayo tunahitaji kutafuta roho wa Mungu zaidi, ni wakati huu. It is now. Our world is in crisis. Pain and suffering abound. Spiritual delusions, mambo ya kiroho yameendelea kurudi nyuma. Watu wengine wameendelea kufa bila matumaini ya Mwokozi. Tunahitaji Roho Mtakatifu ili tupate kuwa na nguvu ya kumaliza kazi ya Bwana. Yesu aje atupeleke nyumbani. The Lord can do more in 1 hour than we can do in a whole lifetime ikiwa we are fully consecrated. Tukiwa fully consecrated, tukiwa tumewekwa wakifu kabisa, na Mungu ako tayari kutenda kupitia kwetu kwa watu wote ulimwenguni zaidi ya yale ambayo tunaweza kuyafanya katika siku zote za maisha yetu. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake watatu wapendwa wake, Peter, Yakobo na Yohana, wakapanda pale mlimani. Hapa chini ya mlima wakapaki wanafunzi 9. Mzazi mmoja akamleta mtoto wake aliyekuwa na ugonjwa wa epileptic, akamleta kwa wale wanafunzi 9 na akawauliza wapate kumponya, kwa sababu Yesu alikuwa ameponya wengi. Wanafunzi wake walikuwa na uwezo hata wa kuponya, na wakajaribu wamponye na hawakuweza kumponya. Yesu alipotoka mlimani na wanafunzi wale wake watatu, wanafunzi wale ambaye walishindwa kuponya yule kijana wa mzazi ambaye aliyekuwa mgonjwa, wakamwendea wakamuuliza Yesu, tulijaribu kwa uwezo mwingi vile tulikuwa tukiona ukifanya, lakini tukashindwa. What was the problem, Jesus? Jesus akawajibu hivi katika Mathayo 17 fungu la 21. Akawaambia, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yesu akawaambia kuna mashetani mengine, kuna pepo zingine hazitoki bila kufunga na kusali. Ndio sababu siku ya leo kote ulimwenguni, ama ndio sababu kila Sabato ya kwanza ya robo kwa kanisa la Kiadventista wanaomba na kufunga, wanasali na kufunga. Wapendwa, imefika wakati ya kwamba tunaishi wakati mapepo zingine, mashetani yameinuka ambaye hayawezi kutoka kwa njia zingine zozote ila kusali na kufunga. We pray because prayer is power and victory. Tunaomba kwa sababu maombi ni uweza na ushindi. Maombi ni uweza na ushindi, na chochote ambacho belongs to God we can have by praying. Ndio sababu Matthew sura ya 7 fungu la 11 Yesu anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Anauliza, je, nyinyi wanadamu, mtoto akiomba jiwe mnampatia jiwe, akiomba mkate mnampatia mkate, si zaidi sana Baba yenu aliye juu mbinguni mnapomuomba awapatie kila ambacho mnapomuomba? Kwa hivyo maombi ni uweza. Maombi yanatupatia vyote vile ambavyo hatuna. Maombi yanatuponya magonjwa yote yale ambayo yanatusumbua. Maombi ni silaha kwa mtu wa Mungu. Na pia tunafunga. Nashukuru Sister Bosibori Irene ambaye asubuhi kipindi kile cha kwanza baada ya lesoni
alielezea ni kwa nini tunafunga. That was wonderful. She used 2 of my chapters that I wanted to explain on what is fasting. But let me say, we fast because we are eagerly in want of God's blessings. Tunafunga kwa sababu kupitia kwa kufunga Mungu anatubariki. Na kufunga sio optional. Kufunga sio ya kwamba ni ukipenda usipende. Kufunga we have to pray and fast. Matthew chapter 6 verse 17. Hapa katika fungu la 17 na ukianzia hapo juu kidogo, Yesu alikuwa anafundisha watu jinsi ya kufunga. Kawaambia mnapofunga msianze kujikatakata kama vile wengine wanajikata, kujipaka majivu ili watu waone kwamba mnafunga, kufanya haya yote. Lakini fungu la 17 anasema, but you, when you fast, anoint your head and wash your face. Katika fungu hili Jesus is saying when you fast, wakati unapofunga. Asemi if you fast, that means it is not optional. In the Bible, when people prayed na wakafunga, God worked mightily on their behalf. Every major character in the Bible alifunga. Kila mtu ambaye tunayemsoma Biblia wa maana na aliyefanya vitu za ajabu, vitu vya kushtua, lazima alikuwa ni mtu wa maombi na kufunga. Sina wakati wa kuelezea kila mmoja kwa sababu niliona watu kama 17 walioomba na kufunga na Mungu akawatendea maajabu. Maisha yao yalikuwa ni maisha ya maombi na kufunga. Kufunga is more than skipping meals. Ni zaidi ya kuacha kukula. Kufunga, wapendwa, is choosing to do without something. Ni kuamua ufanye bila kitu in order to pray more intentionally and win more heart and soul focus. Kufunga, unaweza kuamua kwamba kila jioni aufungui TV yako, aufungui radio yako, au kai karibu na watu ili upate kufunga. Sio tu kwamba ni kuacha kukula, lakini zaidi ya yote hata tunapoacha kukula, tunaacha ili tupate kuwa na nafasi ya pekee ya kufunga. Mwandishi mmoja anasema the main point of fasting is removing distractions so we can seek Jesus more wholeheartedly. Fasting is to remove distractions. Vitu vyote ambavyo vinaweza kuleta utatanishi, vinaweza kutukosesha nafasi ya kufunga. Now we turn to our main text. Our main text that has been given in our title, Unlocking Heaven's Storehouse, is 2 Chronicles chapter 7 verse 14. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. This is the only verse I will endeavor to explain to us today. Ili tupate kuelewa wajibu wetu kama kanisa in as far as praying is concerned. Katika Biblia yangu ya Kiingereza NK New King James Version nasema hivi: if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Nijaribu pia kusoma katika Kiswahili. Na nilipokuwa nikisoma tafsiri mbalimbali za Biblia, nilipata except 2 versions of about 18 versions ambayo nilisoma ambazo asianzi na the word if my people. But all of them, hata hiyo yako ukiangalia, inaanza ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watachinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kusiacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. If my people who are called by my name. Wapendwa, during the days of Cold War,
wakati wa vita vya baridi, USA, Amerika na Soviet Union wakawa na vita kwa muda mrefu. Wale watu wa Romania wakateseka sana. Wao watu wa Romania wakiwa na dictatorship of Nicolae Ceausescu ambayo alitesa Wakristo sana. He harassed them, he persecuted them, he tortured them, he imprisoned them, na hata wengine akawaweka gerezani. In 1969, that government ilisuia kuhubiri hadharani, ikachukua mhubiri kama Pastor Stephanas, ikachukua license yake ya kuhubiri. Pastor Stephanas akaachwa ana njia ingine anaweza kujisaidia. Katika familia yake akawa hata hana njia ya kukura. Akaendelea akaanza kuomba na kufunga. Akaendelea kuomba earnestly na kufunga. Na ilipofika baada ya miaka 4 akarudishiwa license yake miraculously. Na aliporudishiwa license yake na akaanza kuhubiri, akapelekwa katika kanisa moja lililokuwa kanisa ndogo kama kanisa letu la Isli. Na alipoanza kuhubiri aka-emphasize prayer and fasting and revival. Kila wakati yeye alikuwa akifundisha watu wake kuhusu maombi na kufunga na kuishwa kiroho. Na ilipokuwa ikiendelea baada ya 6 months, akiendelea to emphasize consistently about prayer, fasting and revival, kukawa na tofauti kubwa katika kanisa lake. Watu wakaachana kufanya dhambi. Roho wa Mungu akamwawa katika kanisa hili. Na at the end of 4 years in his ministry in that church, kanisa ilikuwa doubled in membership. Watu wengi wakapatiswa, watu wengi wakajitoa kiroho kwa Mungu. Na hadithi hii inatukumbusha maneno ya Dada White katika Christian Service page 41 and 42, which says, as I quote, "A revival of true godliness among us is the greatest and most urgent of all needs. To seek this should be our first work. The time has come for a thorough reformation to take place. When this reformation begins, the spirit of prayer will actuate every believer and will punish from the church the spirit of discord and strife." Wapendwa, it is time to pray. It is time to seek a revival in the church. It is the greatest and the most urgent need of our time, to pray and to seek the Lord. Kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Luka 1:37 ya kwamba there is nothing impossible with God, tunapomtafuta kupitia kwa maombi na kufunga. But let me, brethren, try to explain 2 Chronicles 7:14 that has been given for our study this day. 2 Chronicles 7:14 inaanza na kusema, "If my people called by my name," ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu. I want to explain, inasema if, ikiwa. I think Kiswahili if is ikiwa. Imagine with me for a moment how life and history would be different if Martin Luther King Jr. and Bob Kennedy had survived. Imagine with me for a moment if Adam hadn't eaten the forbidden fruit, kama Adam akukura yale matunda ambayo yaliyokataliwa. Imagine with me, brother and sister, kama Yesu angebadilisha mawazo yake pale Getsemane na arudi nyumbani, asielekee Golgotha msalabani. Imagine with me, brethren, if God was not on our side in the year 2020. Imagine with me as I say this, if we didn't have Daniel and John to give us the prophetic message of the book of Daniel and the book of Revelation. Further, imagine with me, if God did not come to your rescue when the devil threw you into furnace of fire, when the devil threw you into the den of lions,
when men rose against you, when sickness came upon you, when neighbors, when family members rose against you. Imagine with me if when church members were against you. The word if, ambayo inaanza katika Chronicles wa pili 17, it speaks of the potential, of the possibilities of a chance. Mungu wetu ambaye anayetupenda arasimishi mtu yoyote kuwa Mkristo, arasimishi mtu yoyote kuwa mwaminifu. God being a God of love, he has given us the ability of choice. He has given us the ability to choose to be humble, to choose to humble ourselves, to choose to seek his face, and to turn from our wicked ways. That is why katika kitabu cha Chronicles wa pili 7:14 inaanza with the word if. If we don't choose to pray, brethren, ikiwa tutachagua kuomba na kufunga, hali yetu ya kiroho itapaki kuwa kama ile ambayo inatangazwa katika Ufunuo 3:17, ambayo inasema tusipoomba, tusipofunga, tutakuwa wanyonge, tutakuwa watu wenye mashaka, tutakuwa watu maskini, tutakuwa vipofu, tutakuwa na uchi. That is the reason of many surprises arising from our actions. Hali ya mshtuko ambayo tunayopata kutoka kwa watu wa Mungu, hali ya mshtuko ambayo tunayopata kutoka kwa watu ambayo ni Wakristo, watu ambayo tunawaona kama mifano, na wakati wanageuka wanaanza kufanya mambo ya ajabu mpaka tunashtuka, ni kwa sababu Mungu wa mbinguni ametupatia the ability of choice. Wengi wamechagua tu waacha kanisani lakini hawabadiliki. Wengi wamechagua tu kumfuata Yesu lakini hawatabadilisha njia zao. We have chosen to be lukewarm. How I pray, brethren, today being the first Sabbath of 2021, that be a year to make good choices, to make a choice to serve God faithfully, to make a choice and say like Joshua, mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. That is why the Bible in 2 Chronicles 7:14 inaanza with the word if, inaanza with the word kama, lakini pia inaendelea kusema kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu. I want to explain why the Bible says my people. You and I belong to God. Kitabu cha Isaya 43 fungu la kwanza inasema fear not. Isaiah 43 verse 1. Naenda haraka kwa sababu sina enough time to finish my presentation. Isaiah 43 verse 1 says, fear not, msiogope. Why? For I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. Wapendwa, you can imagine. Mungu anasema lakini sasa Bwana asiyekuruku, he Yakobo, yeye aliyekuumba, he Israeli, asema hivi, usiogope. Usiogope kwa maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe hu wangu. We belong to God, brethren. He is our honor and a provider by creation number 1 and by redemption number 2. Yeye Mungu sisi ni wake kwa kutuumba kwanza na la pili kwa kutukomboa. Wakati when God was releasing the children of Israel from Egypt to Canaan, aliambia Farao hivi. Farao alipokuwa akiwa na kichwa ngumu asiwaruhusu wana wa Israeli waondoke, akawaambia hivi kila wakati, let my people go. Achilia watu wangu waende. Mungu akiwa mbinguni anatuelewa kama watu wake. Can you imagine asking your children to humble themselves and pray? That is how God is asking us. Humble yourselves and pray. Mungu anatujua majina yetu. Mungu anajua majina yako yote, jinsi unavyoitwa. Mama yako ndio alikupatia majina, ama baba yako, ama whoever, but God knows your names. Because we believe ya kwamba anajua majina yetu, Luka 12 fungu la 7 hata inasema hata nywele ya vichwa zetu anasijua kila moja, because
in Numbers, he even know the number of the hair of our hair. Where can we hide, brethren, from the presence of God? We are his people, called by his name. In fact, that we totally belong to God. 2 Chronicles 7:14. Sema, if my people called by my name, then anatupatia 3 conditions and 3 promises. Katika fungu hili peke yake, kuna condition, sijui Kiswahili condition ni nini, obligation. Kuna hali anayotuhitaji tufanye 3. Moja is to humble ourselves. Number 2, to pray and seek God's face. And number 3, to turn from our wicked ways. 3 conditions, 3 obligations, 3 that we must fulfill. Anasema, if my people called by my name humble themselves, pray and seek God's face, turn from their wicked ways. Then he gives 3 promises. I will hear from heaven, I will forgive their sin, and I will heal their land. Brethren, God requires that we humble ourselves. Mungu anachokihitaji kabisa kutoka kwetu is to humble ourselves. Ni kunyenyekea mbele yake. Kitabu cha Yakobo 4:10 nasema, humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. James chapter 4:10 nasema, humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. Jidirini ama nyenyekeeni mbele za Bwana, naye atawatukuza. Get down on your knees before the master. It is the only way you can get up on your feet. Humble yourselves. Humility begins with listening. Humility involves submission. Humility is to have a tender heart. Humility is to walk softly in the sanctuary. Humble yourselves. Do you know, mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu kuliko watu wote ulimwenguni, Biblia inasema, kitabu cha Numbers 23:3. Numbers 23:3, the Bible says, now the man Moses was very humble, more than all men who were on the face of the earth. Moses alikuwa mnyenyekevu. Alinyenyekea mbele ya Mungu. Akawa pale akilisha kondoo na mbuzi, akanyenyekea, akaona vile kondoo zinakula, akafuatana nazo, akachungana nazo, na Mungu akaona unyenyekevu wake mpaka akamuita atoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa kuwaelekeza katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Baba wetu wa mbinguni anayetupenda anasema tunyenyekee mbele yake. Kitabu cha Zaburi 146 fungu la 7 inasema, the Lord lifts up the humble. Bwana anawainua wote ambao wanaonyenyekea. Kitabu cha Yakobo 4:6 inasema, Mungu anawapa neema nyingi wote ambao wanaonyenyekea. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:6 inasema, Mungu anawapa neema nyingi wote wanaonyenyekea. Kila Mungu anatuuliza katika mwaka wa 2021, wapendwa, ni kunyenyekea mbele yake. Ni kunyenyekea mbele yake. Number 2, anatuuliza tuombe na kutafuta uso wake. It is time to fast and to pray. Waefeso 6:18, kwa sala zote na maombi mukisali kila wakati katika roho, mukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Paulo anasema kwa Waefeso alipokuwa akiwashauri ya kwamba ni wakati wa kuomba na ni wakati wa kusali. Waambia kwa kila sala zote na maombi mukisali kila wakati kwa roho na mukikesha. Wapendwa, our problem has been that we have thought about prayer. We read about prayer. We have received teachings about prayer. We have just not prayed. Hatujaomba. Baba wetu wa mbinguni anatuuliza tuombe. Now is the time to understand that prayer is the source of power and victory. Maombi, enda ujaribu, ni mwanzo ama ni chanzo cha uweza na nguvu. Kitabu cha Isaya 65 fungu la 1, ukisoma asa Good News Bible
inasema I was ready to answer my people's prayer but they did not pray. Nilikuwa tayari kujibu maombi ya watu wangu lakini hawakuomba. Wapendwa, kile tunaposoma 2 Chronicles 7 verse 14 ni kwamba it is time to pray and seek God's face. May this year be a year to pray and seek God's face. By the way, nilipokuwa nikisoma juu ya maombi, na nimesoma juu ya maombi kwa muda ambayo ni mwingi, ni ya kwamba hata wakati mwingine tunashangaa ni watu gani wanahitaji kuomba zaidi, ni watu gani wanahitaji kukimbia milimani na kufunga na kuomba. Ni Wakristo sana wa Adventista. By the way, changa la coronavirus, changa la COVID-19 lilipotupata, viongozi wetu sijasikia, labda ni kwa sababu nilikuwa mbali, awachaita kongamano watu wa Mungu wapate kuomba na kufunga na kusali kwa sababu ya changa ambalo limetupata. I have not seen our pastors calling for a Solomon assembly for prayers. In fact, the government has called for a national day of prayer. Where is our national day of prayer? Where is our time to pray? Let us examine the book of Joel. In the book of Joel that we have been given for the study today, we find a nation in great distress. Tunaona taifa ambalo lina matatizo mengi, just as we experience today. Matatizo kama yale ambayo tunayoyaona siku ya leo. And as a result, spiritual leaders, viongozi wa kiroho, wakaita mkutano wa pekee, watu wakakusanyika pamoja. Tukisoma Yoeli 2:17. Yoeli 2:17. Let the priests who minister to the Lord weep before the box and the altar. Let them say, spare your people, O Lord, and do not give your heritage to reproach, that the nations should rule over them. Why should they say among the people, where is their God? Yoeli anatuambia ya kwamba wakati huu taifa lilikuwa na matatizo mengi, taifa lilikuwa na magonjwa, nzige zikakuja zikakula chakula zote. Hakukuwa na nafaka, hakukuwa na mahindi, hakukuwa na chakula. Mvua ikakataa kunyesha. Yoeli anasema viongozi wa kiroho wakaita mkusanyiko wa watu wakakusanyika pamoja na wakaanza kuomba. Makuhani wahudumu wa Bwana walie katika patakatifu na madhabahu na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usitutoe urithi wako, upate aibu hata mataifa. Watu wakalia. Yoeli 2:18 Biblia inasema Bwana akawahurumia watu wake wakati waliomba na kufunga, wakati walikuwa na mkusanyiko wa kuomba, wakati walikuwa na mkusanyiko wa kufunga na kuomba na kumlilia Bwana. Na ni viongozi walianza, na ni mchungaji alianza, ni wazee walianza, na viongozi wa idara, na watu wote wakashirikiana na wakaomba, Mungu akawahurumia. Fungu la 19 inasema, tazama nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo. Mungu akaahidi kuwarejeshea. Elder Tom alitumia fungu hili hivi majuzi, dakika chache zimepita, and I was shocked kwamba Sister Irene alipokuwa akizungumza asubuhi, Elder Tom alipokuwa akizungumza, amezungumza within our lesson of the day, how the Holy Spirit works. But fungu la 25 lile ambalo Elder Tom alitusomea, sema, I will restore to you the years that the swarming locusts has eaten. Nanyi nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimidi jina la Bwana. Lakini haya yote yalitendeka, wapendwa, wakati watu walikongamana pamoja na wakasali na kufunga. Tunapowatuma watoto wetu mashule, tunalia watakuwa namna gani? Social distancing kila mahali, kila social media inalia itakuweko, lakini nataka kuwaambia wapendwa, tuombe na kufunga. It will bring a solution. Not more classes,
not more miracles. The only miracle that is there ni watu wa Mungu waombe na kufunga. Walipofanya hivyo, a spiritual awakening ikatokea. Ndio sababu Yoeli 2:28 nasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wakati watu wameomba na kufunga, Mungu anaahidi kwamba atamimina roho yake kwa watu wote wenye mwili. Wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, vijana wenu wataona maono. Spiritual awakening. We have a problem spiritually in the whole world, but the problem, watu wamekataa kuomba na kufunga. Let us have personal passion for prayer. Prayer is as good as exercise. Prayer is a discipline. Prayer is a relationship. Uhusiano wako na Mungu. I want to mention 9 things about prayer. Ile sehemu ya pili Bwana anayotuambia katika Chronicles wa 2:7-14 kwamba tuombe na kutafuta uso wake. Number 1, pray whenever you think about. Kila wakati ndugu yangu, dada yangu mpendwa, ombeni. Number 2, pray about a variety of things. Don't pray about the same things all the time. Msiombe kitu kimoja kila wakati. Kama vile Waadventista tuko very expert katika kuombea chakula tunapokula, but omba kwa mambo mengine mengi. Pray different types of prayers. Usiwe ukiomba kwa ombi moja, omba kwa maombi mengi. Pray without the words. Unaweza kuomba bila kunena maneno. Unaweza kuomba katika mafikara yako. Unaweza kuomba ukitembea. Unaweza kuomba mkiwa na watu lakini hawasikii wewe ukiomba. Keep your prayer time and the Bible study separate. That's number 4. Number 5, pray for your spouse. Number 6, pray a blessing on your family members. Katika watu wa jamii yako, kama wewe ni mama, mzee wako na watoto wako kama wewe ni baba, bibi yako na watoto wako kama wako, waombee na tacha majina yao. Aaron na wanawake walikuwa instructed to bless the Israelites. Wana wa Israel, Aaron na watoto wake waliagizwa wapate kuwabariki. Tafadhali bariki familia yako. Kama kanisa wapendwa, mchungaji na wazee wako instructed wapate kutubariki, wapate kubariki kanisa. Bless your family in prayer. Bless your church in prayer. Kama saa hizi nataka kuwaita wazee kabla tujamaliza somo letu ambalo tumepewa na kanisa letu, viongozi wa kanisa letu, wache hapa mbele wabariki kanisa. It is part of our sermon. Please, all elders come. I'll tell you what to do, because we want to bless the church today, being the first Sabbath of 2021. Watakuja hapa mbele na watasimama tu hapa katika ile social distancing. Na kama katikati yetu kuna mzee ambaye ako ordained, ache tafadhali. If there is any elder, please come. Numbers kitabu cha Hesabu 6. Wamesimama wote, sawa. Weka vitabu chini elder. Kitabu cha Numbers 6 verse 24-26. Musa aliagizwa abariki wana wa Israeli, abariki watu wake. Sisi wazee tumeagizwa tupate kuwabariki, pamoja na nyumba zenu, pamoja na watoto wenu, pamoja na wote ambao wanaishi katika nyumbani mwenu. Na walipoambiwa wabariki, waliambiwa waseme maneno haya: The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Waliwabariki na haya maneno. Na ndio maneno asubuhi ya leo wapendwa, tungependa kuwabariki nayo, ili katika mwaka wa 2021, may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Si mchezo. Bwana angependa kuwabariki
kupitia kwa watumishi wake, kupitia kwa watu ambaye wametiwa mkono wa mbinguni, mkono wa mafuta. Msimuangalie elder member ambaye anayetuongoza kama elder. He is more, kwa sababu tuliinua mikono na akawekewa mikono ya uongozi. Na asubuhi ya leo, Sabato ya kwanza katika mwaka huu, they are going to bless the church. Kile ambaye watafanya, watainua mikono yao yote miwili, na kwa sababu hawajaclaim these words, I will read and then they will repeat behind me. Sit behind ama before, whichever. Nitasoma alafu watarudia wakiwainulia mikono kwa ishara ya kuwabariki. Tunaanza. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Thank you. Elder member ataomba. Baba wetu tupendaye sana, tunalinua jina lako. Kongamano hili la kipekee, Sabato ya kwanza mwaka wa 2021, tunaliinua mbele za uso wako. Bwana, kwa unyenyekevu tunaomba ubariki kanisa lako. Kwa unyenyekevu tunaomba utubariki tunapoondoka na tunapoingia. Bwana, tunaomba Yesu wetu, mwaka huu tutakapotembea katika safari ya imani, ututunze jinsi neno lako ambao limetuhakikishia Mfalme kwamba mapenzi yako yapate kutendeka katika maisha yetu, ukitufungulia njia na kuleta ushindi, na hatimaye Bwana tutakuja kama kanisa lako na wingi wa shukrani, tukilitukuza na kuliinua jina lako. Bwana, pokea sifa zetu sasa na hata milele, maana tumeomba katika jina hilo safi la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tunashukuru sana. Elder, you can go back. Nilikuwa number 6. We continue pray an intercessory prayer. Have a special person and pray for him or her. Pray for others. Number 8, pray a corporate prayer. When a church prays together, when we pray during midweek, when Friday Vespers we pray together, when at 3 a.m. we pray together, during Sabbath lunch hour we pray together, before divine service we pray together. Every first Sunday of the month coming together and praying. Ni ishara kama vile wanafunzi wa Yesu walienda katika ile nyumba ya juu na wakaomba, Roho wa Mungu akawashukia. Wapendwa, ni ishara kama vile wanafunzi wa Yesu katika Matendo ya Mitume 4:31 walipo assemble together na wakaomba pamoja. Corporate prayer releases power. Corporate prayer brings love and unity. Corporate prayer brings forgiveness. Corporate prayer brings and creates fellowship. Pray for revival and reformation. All over the world, God is working. Churches, communities, and families, individuals are grasping holding of the beautiful power of prayer. Kila mahali watu wa Mungu wanang'ang'ana wapate uweza wa Mungu wa kufanya kazi yake na kumaliza. Anything what having is what working for. Anything what having is what praying for. Wapendwa, hatuna muda mrefu. We don't have another 2,000 years, not even 100 years. I think before even longer, Jesus, our Savior, is coming. Let us pray. And finally, katika kitabu cha 2 Chronicles 7:14, our God says, turn from your wicked ways. Geuka kutoka kwa njia zako mbaya. Yoeli 2:13 inasema, rarueni mioyo yenu
wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ughairi mabaya. Brethren, Biblia inatuuliza, Mungu anatuuliza, repent, tutubu dhambi zetu. It is another year, repent, tupuni dhambi zetu. Matendo ya Mitume 20 fungu la 26 fungu la 20. Kwanza walikuwa wakihubiriwa pale Damaska na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu. Wapendwa, ujumbe wetu siku ya leo ni ya kwamba tutubu na kumwelekea Bwana. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakamuuliza maswali kadhaa kwa wale wa Galilaya ambayo Pilato alichanganya damu yao na madhabahu. Walikuwa wengi sana. Yesu akawaambia, mnafikiria nyinyi mlikuwa bora, mlikuwa hamna dhambi kuliko wale wa Galatia wote? Akazungumzia kuhusu wale watu 14 walioangukiwa na mnara wa Siloamu wakava. Akawauliza, je, nyinyi mlikuwa wazuri kuliko wale waliokaa Yerusalemu walioangukiwa na minara? Luka 13 fungu la 5 nasema, I tell you no, but unless you repent, you will all likewise perish. Baba yetu wa mbinguni angependa tupate kughahiri na kutubu dhambi na makosa yetu. There is a story in our study today about the pop star, a singer in Congo, ambaye alikuwa very popular, lakini siku moja akaguswa na ujumbe wa Kristo na akageuka. Alipogeuka akaja kanisani. He came to church, but what he found in church shocked him. In fact, he wrote a song about this, confusion on confusion. Alipoingia kanisani anasema, I was in the world and I was tired with the world. I was tired of the world and there were many bad things. Kuna mambo mengi mbaya yaliyokuwa yakitendeka ulimwenguni. So I ran to the church. Akakimbilia kanisani for safety and rest. Anasema, but when I got to the church, I was sad because I found that the world too had already come to live in the church. Pop star singer anatuelezea ya kwamba yeye alipotoroka ulimwengu kwa sababu kuna mambo mengi yaliyokuwa yakitendeka pale, akakimbilia kanisani for safety and rest. Akakuta dunia ile ambayo alikuwa akikimbia imeingia kanisani, inaishi kanisani. He thought when he became a Christian, he would escape the world by becoming to the church, but instead he found the world in the church. Sadly, this too often what we find today among us. Many people are not doers of the word. Jesus says, watu wao wanakuja kwangu, they draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their hearts is far from me. Brethren, siku za ujinga, siku ambazo ni za ignorance, God overlooked, but now he is commanding everyone. He is commanding me, he is commanding you to repent. Katika siku zile za Yohana Mbatizaji akihubiri pale katika the wilderness of Judea, aliambia watu wote, repent for the kingdom of heaven is at hand. Leo asubuhi katika lesson yetu Isaiah 1:16 tulisoma, wash yourselves, make yourselves clean, put away the evil of your doings from my eyes, cease to do evil. Wapendwa, mwito siku ya leo, mwito sabato ya leo ya kwanza katika mwaka wa 2021 ni kwamba tutubu makosa yetu, tutubu dhambi zetu, tughairi makosa yetu mbele ya Bwana. Biblia inasema, nikirudi katika kitabu cha Chronicles wa pili 7 fungu la 14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakichinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kusiacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu wetu wa mbinguni ametupatia condition 3 ya kwamba watu wake wachinyenyekeshe. Humble yourselves, tuchinyenyekeshe mbele yake. Mesema ya kwamba tunapochinyenyekesha mbele yake, yeye Mungu atatuinua na neema yake itakuwa nyingi kwetu. Sema mara ya pili, tuombe na kutafuta uso wake. Ndio sababu siku ya leo tunaomba na kufunga. Namba 3 anasema siache njia zenu mbaya. Siache njia zenu mbaya na kusiacha njia zao mbaya. Basi Baba wetu wa mbinguni anasema hivi, tutakapofanya hivyo, this is the promise that he gives us. Brethren, this is the promise. Nasema then, basi I will hear from heaven. Baba wetu wa mbinguni anasema atatusikia kutoka mbinguni. Atakusikia kutoka mbinguni. Mungu wetu yu tayari kusikia maombi ya watu wake wanaoomba sincerely, wanaomba bila doubts, wanaomba kwa imani. He is ready to hear us. He is ready to hear our prayers. Ana idea kwamba I will hear from heaven. La pili anasema I will forgive your sins. Nitawasamehe dhambi zenu. Namba 3 anasema I will heal your land. Nitaponya nchi yenu. Nitaponya nchi yenu physically. Nitaponya nchi yenu kwa wanadamu wote ambao wanaogonjeka, nitawaponya. Nitaponya all the animals, ataponya wanyama wote, ataponya ndege zote, kila kitu ambacho kimegonjeka katika dunia hii. Baba wa mbinguni ameahidi kwamba ataleta uponyaji. Kitabu cha Yeremia 29:13 nikimaliza. Sema, and you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Na ahidi ya kwamba mtakaponitafuta kabisa na mioyo yenu yote mtanipata. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, with all our heart, kwa mioyo yetu yote. Kitabu cha Yohana 14:13 mpaka 14 fungu langu la mwisho nasema, and whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I will do it. This is God's promise to all of us. Ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yesu anasema ili Baba wa mbinguni, ili Mungu wake Yesu atukuzwe kwa mambo yote, tutakaloomba neno lolote kwa jina lake atatufanyia. Do you believe ya kwamba utakapoomba lolote kwa jina la Yesu, utakapoomba lolote kwa jina lake Mwana wa Mungu aliyejitoa kwa sababu ya maisha yetu, atatutendea? I believe so. Ninaamini kwamba Mungu atatutendea kulingana na vile tutakavyoomba. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo sio siku ya mchezo, sio siku ya kucheza, sio siku ya kufika baada ya mahubiri unaondoka na bagi yako vizuri, umeifunga vizuri, moja kwa moja unaondoka na hii mlango ni moja tunaingilia hapa na unaenda. Ole wako. Kwa sababu Mungu amesema, njooni mbele ya madhabahu, njooni mbele yangu na mnililie, na lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitawafanyia. Fungu la 14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anything that we pray in the name of our Jesus, in the name of our Lord, ambaye aliyejitoa maisha yake kwa ajili yangu na yako, ambaye aliyesulubishwa msalabani akafa kwa ajili yetu, Baba wetu wa mbinguni akakubali, naye akaomba akasema imekwisha. Akasema roho yangu nimeikabidhi mikononi mwako. Akasema wakumbuke katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa, anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. This is God's promise to all of us. Jesus promised his disciples before leaving for heaven. It is our promise too today. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, may God bless us.